called. Kitu cha kwanza lazima uzingatie unapotaka kushinda vita vya kiroho. Cha kwanza ni uhakika. Hii Paulo anasema tuseme nini juu ya hayo? Kama Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekaa kinyume nasi? Kama Mungu if God akiwa upande wetu, be on our side. Mimi napenda sana hii statement. I love this statement. Hii ndio statement tunatakiwa tembea. This is a statement we have to walk. Nina uhakika wa Mungu. I'm assured of God. Kuwa upande wangu. Be on my side. Nataka nikwambie hivi. I won't tell you. Hii ni mbinu ya kwanza ya kushinda vita. The first strategy to win. Wewe na uhakika Mungu hawezi akawa na wewe ukashindwa. Be sure God can't use you. Paulo anaandika anasema, Apostle Paul says, ninayaweza mambo yote. I can do all things. Katika yeye anayenitia nguvu. Give me strength. Hajali shetani. No matter shetani. Ana nguvu kiasi gani. Lakini nitamshinda. But I shall overcome him. Nasi tunashinda. I will overcome. Na zaidi kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Who gives us the uhakika, the assurance wa Mungu of God kwa upande to be on your side. Uhakika, the assurance. Usiwe Mkristo unayebahatisha. Don't be a Christian who's guessing. Haya maisha ya kiroho hayataki kubahatisha. Don't like guessing. Unanisikia kitu unasema? Don't guess. Haya maisha ndio hayataki kubahatisha. This spiritual life. Usibahatishe kutembea na Mungu. Don't guess. Weka agano la kutembea na Mungu. Make a covenant. Mwambie Mungu iwe mvua. Tell God give me. Iwe jua. Where is rain? Iwe na fedha. Iwe sina fedha. No money. Iwe nina cheo ama sina cheo. Iwe nina heshima ama sina heshima. Lakini na agano la kwenda na wewe. Akamwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja na sisi, sisi hatutatoka. We cannot move. Strategy number 1. Mbinu ya kwanza. For you to ili wewe overcome, ili wewe uweze kushinda. Beto. Kushinda kila aina ya vita. Number 1. Mbinu ya kwanza. This is assurance. Ni uhakika of God. Wa Mungu in your side. Kuwa upande wako.